Kwa majina naitwa Elizabeth Kadogo Magai. Nina miaka 60 sasa. Kazi yangu ni ukulima na ufugaji na tena na biogas. Hapa ninaishi panaitwa Dunga Beach. Na nimeishi hapa zaidi ya miaka 45 sasa. Kuhusu familia yangu, mimi ni mama ambaye nimeoleka na niko na watoto watano. Kabla sijapata hii biogas nilikuwa nafuga makuku. Na hata nilikuwa na mabata, mbuzi pia niko nazo kabla sijapata hata ng'ombe. Kuna mtu alinifundisha vile jinsi ya kuitumia. Nikishapata hiyo kinyesi cha ng'ombe, kinyesi unaweza koroga, unaichukua unaiweka kwa maji. Sasa ukianza kuikoroga utapata kama imeshakuwa soft. Unaweza kukoroga kinyesi ikuwe kama uji. Na ukisha koroga kinyesi, haitakikani uweke ingie mawe, ingie mchanga, hata ingie hizi nyuzi nyuzi. Kwa maana hizo zikiingia, itafanya iblock. Sasa itafanya kazi vizuri. Inaichota taratibu kusudi mawe ambayo imebaki chini ama mchanga isiingia hapa. Hii biogas, naweza kusema naniletea pesa. Kwa mfano, ile pesa nilikuwa nanunua makasa, hii makasa nunue. Huwa ninarima kitambo zile. Sasa hii mborea, imenifanya hata nimepata kashamba, nikipanda mboga yangu. Ile pesa nilikuwa nanunua mboga, ninaiweka. Biogas ni kitu cha muhimu sana. Kwa maana ilinipunguzia shida mahari. Mahari vile nilikuwa nanunua kuni na makaa, ilikuwa inanifanya ninunue unga kidogo ama ninunue mboga kidogo. Lakini vile nilipata biogas, ninaweza kuamuka niweke kachai hapa, watoto wakunywe ndio waende shule. Ama mchana kama kuna kaugari, naweza kuwapikia kuja lunch. Kirahisi tu hivyo.